aliyemoja kutoka Makunda eneo bunge la Matungwi na lilia haki baada ya jaribio la wanachokidai kwamba ni kampuni ya sukari ya Mumias kuwanyang'anya shamba lao inayopakana na shamba la nucleus ya kampuni hiyo. Familia hiyo inadai kwamba imekuwa ikinyanyaswa kwa muda mrefu licha ya kuwa na hatimiliki ya shamba hilo ambalo ni ekari saba. Shamba hii ni shamba ilikuwa ya baba yangu. Anaitwa Barasa Kwangoto. Na vile alikufa akaniwachia shamba hii. Tumejaribu hii shamba vile inawezekana iturudie. Tuko na title deed ya hii shamba, green card tumetoa kila kitu. All necessary documents zile zinahusika kwa mtu kuwa na shamba tuko nazo. Lakini OCS anatumwa kutoka Mumias kuja kutufuruga kwa shamba. Tulijenga choo wakapomoa choo. Tulilima, wanataka kuja wapande miwa. Ni wakati tulikuwa tunachalima hakuwa anapanda miwa. Familia hii inasema kuwa wamekuwa wakipata misururu ya vitisho kutoka maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Mumias na hata baadhi yao kushikwa kutokana na mgogoro huo. Huyu afisa ambaye ni OCS ambaye anajaribu kutusumbua. Mr. Matoke. Mumias Police Station. Ni acting OCS. Tunajaribu kusema hii tunalilia hii haki hata Mr. Matiang'i CS ambaye penye yuko ajue ya kwamba pale Mumias Police Station there is a problem. Uye yama alitushika on Wednesday, on Thursday, akatuweka kwa police, akakutufungia kwa cell, akaanza kuitisha kwamba tumeletee original documents za hiyo mashamba. Sisi kamwambia kama ni originals, hatuwezi letea originals, kama ni originals utazipata kotini. If necessary, utazipata hizo documents kotini. Akatufrustrate, akasema ya kwamba tutaona. Atajua, sisi tutajua yeye ni nani. So tunataka kujua kama kule Mumias Police Station kuna court. Wanashikilia kwamba shamba hilo ni lao kisheria na sasa wanashangazwa na hatua inayochukuliwa na kampuni hiyo pamoja na maafisa wa polisi dhidi yao. Sisi hatuna vita na mtu na shamba, sisi tunaendelea kutumia shamba yetu kama kawaida because sisi tunaelewa ya kwamba mtu mwenye title deed ndio mwenye shamba. Na hii shamba iko na historia. Na historia ya shamba hata sio mrefu sana. Shamba ilitoka tu kwa babu na ikakuja kwa baba ndio wenye wako saa hii. Ndio hii shamba sisi hatujui. Aidha wamefichua kwamba huenda kuna mtu au kundi la watu fulani ambao wako katika mstari wa mbele na wanatumia jina la kampuni hiyo kuwashurutisha. Na watu Mumias wenyewe hatujui waona. OCS ndio masagara ndio watu tunaona. Wanakuja kusema sisi tunalima shamba ya niu. Kuna malagai ambao alikuwa amejifanya kama the owner of this plot. Na hii shamba si ati nalima kama nuclear. Kuna wale watu ambao wameangusha kampuni. Wamechukua mashamba za watu, wameweka ya kwamba ni ya nuclear, but in the real sense, hawa ndi wana benefit. Na naona hawa ndi wanapikana na hii jamii ambayo iko na makaratasi, vile iko, na wanajificha nyuma ya kampuni. Hata hivyo kwa upande wake, meneja msimamizi wa masuala ya sheria katika kampuni hiyo, Patrick Mutuli, ameshikilia kwamba shamba hilo ni la kampuni hiyo, na hata kutilia shaka uhalisia wa hati miliki kutoka kwa familia hiyo. Kamanda wa polisi Mumias Paul Mengich amesema kuwa wanaendeleza uchunguzi kubaini mmiliki halisi wa shamba hilo. Taita Sauma, Runinga Shahidi, Kakamega.